ako katika bunge na amechukua bunge kama nyumba yake, kama bedroom yake, ambapo anaingia usiku usiku. Akiambiwa na Ruto akifanya hivi anaingia hapo usiku usiku. Akiambia Ruto na Ruto fanya hivi anaingia hapo usiku usiku. Anasaini bili zake usiku usiku. Wabunge wakifanya hivi, yeye anasaini bili zake usiku usiku. Nakwambia Mr. Wetangula, bunge ni ya Wakenya. Bunge inatetea Wakenya, ambapo wewe wabunge, wanabunge wakitetea, kuna wanabunge wakitetea constituency zao, wewe wakileta mambo, wewe ukiingia usiku usiku, ukiambia na Ruto unasaini mambo usiku usiku, unasaini mambo usiku usiku. Sasa nataka kuambia Mudavadi, juzi ulisema ati baada ya miaka tatu, na naona tumbo yako imefanya hivi, ati ndio okay, tumbo yako iko hivi, tumbo yako iko hivi mpaka mashavu zimefura. Nuleongo, unasema si tungoje ati mpaka baada ya miaka tatu. Lani huyo Mudavadi. Haya, miezi tisa hata ako karibu kuzaa. Haya, hivi kama nyi, hakuna kitu kibaya kama kudhulumu wa Kenya. Alafu mwingine pia anaenda pale amevaa koti, anasema ati alibeba sword. Ulibeba sword mpaka anajisifu ati alibeba sword, ati hiyo sword kwani ni mbuzi? Kwani ulikuwa unataka kuchinja wa Kenya? Sasa sisi tutakuchinja usiku usiku, tutakuchinja usiku usiku, na referendum inakuja. Come prepared, referendum inakuja, referendum inakuja wa Kenya wote. Mambo ya usiku usiku.